والترانسبورت فزي ديريكتور كابيني وكيلي وزيري وهو شبابي ناسبور كوميسيري وهيشيسي وشانغازيجا وهو شبابي ونما ديبيتي إساسولي سكازانا مخايا لمينا فراها من الان رشالة هلي وجيساو شاتي او شيالي ملو لنمو تبيه شا افراها ملو نيو لما جاو ده نيونو ما هو نوكالي ده اوكو ده اوكو يكاو يشيني لمدوكي نمو تبيه Ezabili ni furahi hawo kama kamla isi ne sirkali ya juni ya mtini ni mawakala wa jamanu abo giona fasiri giona tama ya ukaya e sirkali kwa jari duwazi erika ujari fanya hili niba nukwezi watukufu rika ujari zine sambe Rikamja zine goma Rika uja zine ila Wamba lele mama wamba hibi Mama Eza bari hindi Da mungaya juka wakile nga zija Da mungaya juka wakile masiwa Sha Ola mruwa Ndiwa jenta bisha Mwana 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 kubakari Etu ndo jambo kabu prezi Nga sinema lizuka wenda Koti inezoda abu gandori wa sedi Weliyo Gandori imudu ya sedi wa munde Jeli na sedi ya volka Jeli na sedi ya Stil nouveli jeli na sedi ya lupia Sedia kwenoni, sedia mironti, sedia onupia. Chalero, na mjuoka, imabani hangu wa fuma mji wa mde, aswami mfuma mji. Akika. Kwa njotu wale fungule hao. Nani wana mji wa bakari kwa njotu wa. Nani matepeneri wa mde wa njotu wa nani wa hengazija ni masini. Amri kwa shabashi na mekukaya Nde faida ya espor Nde waroha hunu wende mwali wali mpira Basi wali mwandrota Wanwatha ni wale ila kipu ya mwali Akika, akika Ani Ema supportori wa mwali wa faze teniza Zarush Yosura njema Wende nzuwani Basema supporteri wa Stil Nouveli Watu wa zeteniza wanika wanga wafeza rungu Izo nizonga wafanya juzi mfumbili Waramele kotiba zima wona wu Ebenge yunde fura Chana mbuka na kuna benu cha Kena numa hapu batutiri Machacha Zawana mankolone jisufi jihadi ya nikukata Vanunge vanu makam rais Shabala sekibu zanu feleze hila Watuloja ni belaze nzi ya mimi Balanga kusukuna chilo honda honi mu Chaiso nabu mkafuka nomili Shana lwe haja Wanunga tukwa baka haa Wala kano kile intervention Abona rimshukuri ya rimga mekoti Vanu Rihona na banu E kuputa ila Na rueba biyawu Na menda ita zila Na mipira ita zila Nga mdo ziwa Shale lo Omda yu handa ni joka huto wa akam rais Ate sirikali ne shesi wa pia Sineri pi hao Na minu wa nama Shaba nulelo inu behati mkuyari humda
haswa ndwa he komite pia ngo banu gami na vice president zuani gajiba ndwo Soy. Gamina. Gamina. Mara sana ni shatsu ngu jani ya vyei jama. Gamina. Oasa ya. Abdala Muhaji Ngonziani. Gami banumi mzeye. Chami mzee Shabab. Belilo. Ebenge. Gadzoka hanisa. Ema hafala vaha. Heni mzoka uja vanu omulo uja he. Heni zweri joka zomdai na ribeme kot. Sha. Rahane jatimizi. Gambo shelo marahaba. Ema ofisielu wakaude saze machizi nupia. Nibashele marahaba e comité d'organisation. Nibashele marahaba e ma commissaire de match. Nibashele marahaba hususan de le jeshi. Le jeshi nifanya hasi. Nazinja zuani mwali. Pia mwabashele marahaba. Wa ukaona sishale ya ungardola mzabeo kare mwabashele marahaba. Wanu, nyezi mwenzo fanyo hizo hapzao. Wana kamu nikonru mine ula, wasawo tsoda zao. Ani hatangu kwa honi mfuraha yin. Benge furaha kawjira wa mdele lo. Lojewa ni kwa etrofe ho siyeji wa he federasyo. Mikubali! Benge tijua. Amdo se wana ma depite wa mfanya limu. Asa inu habaridi. Wanwa jisa uwa nungize rujo na izo. Watu kufu marahaba menji. Marahaba menji. Marahaba menji. Narembe jibu haraka haraka sababu zake za haraka. Edi Tajimbo ningine ni tarika Tajimbo Edi president zile sababu Abbas Tajimbo ya ukoo wangu jumuo kabisa kwa ya